Akiwa na umri wa miaka 25, Malaika aliamua kuifukuzia ndoto yake kwa kuhamia Sydney nchini Australia. Alipojifunza mengi kuhusu sanaa na sasa anatambulika kama mwimbaji kitaaluma, dancer pamoja na mwanamitindo Kiingereza kinasema model. Huu sio mwingine bali ni Malaika Salatis ambaye amefanikiwa kumshika vilivyo star wa Bongo Flava na rais wa WCB Wasafi, Damo Platnumz, na hii ni baada ya kutokea kwenye video tatu za mwimbaji huyo kwa kipindi cha miaka miwili. Malaika amezaliwa na kukulia Reunion ambayo ni idara ya Ufaransa. Kisiwa hiki kipo kwenye bahari ya Hindi, mashariki mwa Madagascar na kusini magharibi mwa Mauritius. Na katika mahojiano na 7 Magazine kusoka Reunion, Malaika anasema amekuwa akipenda sana muziki wa dance tangu akiwa mdogo sana. Hivyo kuenda kuishi Australia na kuanza tena kucheza dance baada ya kusimama kwa zaidi ya miaka 5 ilikuwa changamoto kwake. Hata hivyo, kwa kipindi hicho cha mwaka 2015, haraka Malaika alijiimarisha kama mwanamitindo na dansa ambaye kafanikiwa kutumbuiza au alifanikiwa kutumbuiza na wasanii mashuhuri kama vile Maclemo, Tiwa Savage, Damo Platnumz na wengine wengi, na pia alionekana kwenye vipindi vya runinga tofauti tofauti. Kwa mwaka 2017, Malaika alitafutwa na lebo kubwa duniani, Wena Music Australia, na hapa ndipo alianza kujiendeleza kama msanii wa muziki kitaaluma. Katika tovuti yake pia anasema ametumai kweli atapata sauti na kuibua msukumo wa ndani ya mioyo ya kizazi kijacho kupitia maono yake ya kisanii. Kufika Februari tarehe 25 mwaka 2020, alitokea kwenye video ya Damo Platnumz jeje iliyofanyika Zanzibar, na uchezaji wake na umbo lililonyumbulika ulivutia wengi hadi video hiyo kuandika rekodi kama video iliyotazamwa zaidi barani Afrika kwa mwaka 2020. Na ndani ya mwaka huu ametokea kwenye video nyingine ya Damo Platnumz Gidi ambayo imepamba sasa hivi, na hii imetoka Februari 18 mwaka 2022, zikiwa ni siku chache toka walipotumbuiza pamoja kwenye show maalum iliyoandaliwa na waandaji wa tuzo za Grammy Recording Academy ijulikanayo kama Global Spin. Maoni yako ni gani? Nitupie kwenye comment section na subscribe ili kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.